Selling and Bokimo emergency ya Kenya, Kenya Premier League, and Governor Minano Vinde Brachos or Gurit Koriankyo, Namaiso, Yaba Kenya, and Monopatu Riven Koyokros Ravariagusin, Governor Roche, which has a Timuria, Yashabana, Yuankira Chosriana, Bidico Crende, Emino Vidibragos or Guan, Kenyo Gormaya, Brachos or in Atalanta, Karakamega Homeboys, Brachos or Namuranga, Karubangi Sharks, Boston Olinzi Stars, FKF Leopards, Brachosana KCB, we go Nairobi City Stars, Boston Sofa Paka, we go Kenya Police, Bachos or in Timuria. Ya bandari boigo shabana buna nyaruko bango kuanera bara siriba diria 15 barachukuye arigania Bidco United Post Rangers bakosorie ne klabu keria gia taska. Ameza yeta chiko seribono ni kutu kubasa virama ya kigima klabu Shabana agere mutigarase ligi tunyare kugendira kwego kia unabu tambe toko skobo siyo timu yen kuyo yaba kusuri ya nse ye miaka kumunita nebele kuruwa Kenya yaba nyaruka junior starlets mego yo karibia kigima na kwena chile tikiti uwechiko kusuri ya asa mamirenio yense basa kuburi kubunya ngongo wense aba kusuri ya nse miaka kumunita nebele junior starlets bono ni kubanya rekoba bago kwa kutuwarige ikaro nomo waziri uwechiko kusuri me yense ababu na mwamba uinya rekoba aga kubaira na bokuba chishilingi chimiloni 10 buneke 1 muri magega yuko na kireti gitiyega ni gobo miliyoni cheche uyo mu coach w'itimega ya junior starlets niranyara ko bagako ko kerenga ni yega unatoka munya roboti ro bwikiranu. The World Cup will come once in your lifetime. You can do that exam in March. We can rebook it and you can do it in March next year. We're not going to leave any girl behind when they've worked so hard to go to the World. For us, it's a blessing from God because this is the first time we're experiencing this. And it's also something big for the country and for us. So we are more motivated to even go and perform better at the World Cup. So it's a big thing for us. Tujakata tamaa, tunapambana, tunabado tunarudi, tutapambana tena. Naweza sema kama Burundi hivi kama vile soka kama ya wanaume kama ya wanawake sisi wote we are the same na tunacheza competition kama wanawake hakuna eti hawa ni wanawake wana competition yao hawa ni wanaume tunatia bidii ili kuweza kufanya development kwa kila ngambo.